Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 1994 aliyekuwa Waziri Mkuu ndugu yetu Samuel Malichela alitoa tamko juu ya mabasi yanayosafiri usiku na kusema yasisafiri usiku. Tamko lile alikuwa na sheria wala sera. Ni nini serikali sasa inasema? Kwa kuwa nchi yetu sasa imekuwa ni nchi ya kati na uchumi unatakiwa uende mbele, unaonaje kwamba mabasi haya yaruhusiwe kutembea usiku na mchana ili tuweze kuongeza kipato na hasa pato la taifa kwa Watanzania wote, kwa kuwa mabasi yakifanya mchana peke yake tunalala usiku bila kuingiza fedha yoyote? Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakagenda, mbunge wa Mbeya, lakini sio Mbeya mjini. Mbunge wa mkoa wa Mbeya, kama ifuatavyo. Mara kadhaa tumekuwa tukitoa maelekezo hasa kwenye eneo la usafiri kulingana na hali ya usalama iliyoko nchini. Wakati huo agizo hili lilitolewa kwa sababu mara nyingi mabasi yalikuwa yanatekwa yanaposafiri, na tulikuwa tunalazimika pia kuweka jeshi la polisi kila basi linaposafiri ili kuhakikisha kwamba wasafiri wanasafiri salama. Ni kweli kwamba sasa usalama umeimarika nchini na serikali inaendelea kuimarisha zaidi usalama nchini. Umuhimu wa hilo jambo upo, lakini tuwasiliana na vyombo vya ulinzi wa usalama kuona kama je wamejiridhisha kwa kiasi gani kwa usalama huo, ili tuanze kuruhusu mabasi kufanya kazi wakati wote ili kuboresha uchumi, lakini kuwafanya abiria kuwa na mipango binafsi ya kibiashara ya kusafiri kutoka eneo moja mpaka eneo jingine katika kuendesha biashara zao kwa uhuru mkubwa. Lakini katika hili lazima pia tutoe wito kwa Watanzania, kudumisha amani na usalama na utulivu nchini ni muhimu sana, kwa sababu malengo yetu ya kuboresha uchumi wa nchi, kama nchi haiko salama hatutafikia malengo. Na wito uliotolewa Mheshimiwa Mwakagenda unaendelea kusisitiza na kuonyesha umuhimu wa taifa hili kuendelea kuwa salama, ili wale wanaoamua kufanya biashara zao wakati wowote wafanye biashara hizo. Na tumeanza pia kutoa wito hata kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kupitia masoko yao makuu kuhakikisha kwamba masoko haya yanafanya kazi masaa 24, ili kuwaruhusu hata wanaokuwa busy mchana kutwa kwenye ofisi zao waweze kufanya hivyo wanapopata muda wa mapumziko, ambayo pia ni usiku, kama ambavyo tunaona kwenye nchi zilizoendelea za wenzetu. Watu wanaenda shopping center, biashara zinafanya masaa 24. Na pia sasa tunataka pia Tanzania hiyo ijitokeze kuanzia kwenye masoko yetu, lakini pia kwenye usafiri, kama ambavyo nimeagiza vyombo vya ulinzi hasa jeshi la polisi kupitia kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya waendelee kufanya tathmini hiyo kwa haraka, ili tupate taarifa hiyo tuweze kutoa vibali hivyo kusafiri nyakati hizo ili kazi ziendelee. Asante sana.